السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا الله اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. فيسر لنا كل عسير، وقرب لنا كل بعيد بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. أما بعد، صفة ذو كمليف نزاك الله جل في علاه، أشكره الله سبحانه وتعالى katika yote ambayo aliyotujalia, na ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uzima na kutupa afya, na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia katika Waislam wenye kutamka kila wanapowezeshwa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake, na wote waliojitahidi kushikamana na sunna yake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah kwa siku ya leo tutakumbushana, na kabla sijaingia kwenye mada, nazitoa pia shukrani za dhati kwa nyote ambao mnanisikiliza popote pale mlipo. Allah kuzidisheni kila la kheri, akulipeni kwa utulivu na usikilizaji, na alhamdulillah iwe ni sadaka mnayoitoa, ili kesho mbele ya Allah iwe ni faida na iwe ni sababu ya sote kwa uwezo wake jalla fi'ala kuweza kuipata pepo yake. Amin ya rabbal alamin. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, kwa siku ya leo ni kwamba tutakumbushana tu katika mada ambayo baada ya kuwa tumezungumzia nyakati za sala katika wiki iliyopita, ni kwamba leo Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akitujalia, tutazungumzia adhana. Ndugu zangu Waislamu, adhana, kwanza swali ambalo lipo hapa, tukumbushana adhana ni kitu gani. Na mara nyingi kuna wale ambao wanaosikia adhana inapotolewa tu, papo hapo wanajielekeza misikitini, na kuna wale ambao hata adhana yenyewe wanaiwahi, bimaana wanawahi kuingia misikitini kabla ya adhana. Kuna yule ambaye anaingia msikitini kabla ya adhana kwa dakika tano, na kuna yule ambaye anaingia msikitini kabla ya adhana kwa dakika kumi, na kuna watu wanaingia msikitini hata kabla ya waadhini wenyewe. Kwa hiyo hizi ni darajati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia waja wake, na subhanallah
زمز التابعين وفحص ومصحابة الكويبو وجوا الله سبحانه وتعالى أمباو ولكوا أنا كمبيا نيلجعليوا kuingia msikitini kabla ya adhana na kabla ya muadhini mwenyewe kwa muda wa miaka 40. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie katika hao. Lakini subhanallah, siku zetu leo katika nchi ambazo labda tunaishi ndani, Marekani, Kanada, labda sijui, labda sehemu fulani Europe, adhana huwa hazitolewi adharani kwenye mic, ili aliyekuwa nje apate kusikia ile sauti ya adhana. Subhanallah, adhana labda zinatolewa ndani, labda kwenye simu zetu ndio mtu anasikia adhana. Kwa hiyo mada leo ni kwamba tutazungumzia adhana ni kitu gani, na tupate tangalao faida ya adhana na faida ya mwenye kutoa adhana. Tunasoma tunasema, al-adhanu huwa al-i'lamu bidukhuli waqti as-salati bi-alfadhin makhsusa. Adhana ni tangazo la kuwajulisha waumini ya kwamba nyakati za sala zimeingia kwa maneno makhsusi au kwa maneno maalum. Na ndugu zangu Islam, hii taarifu ya adhana inakupa wazi kabisa ya kwamba Waislamu hawaiti waumini kuingia msikitini kwa kupiga ngoma au kwa kupiga kengeli, bali wanawaita Waislamu kuingia msikitini wakiwaita katika maneno yaliyokuwa matukufu sana na maneno yaliyokuwa na uzito wake sana, insha Allah tutakuja kuyaona baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu Muislamu, adhana hiyo ni ishara pia ya kwamba sote kuna siku itafika tutaitwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu atakayetuita, yani yule malaika ambaye atakayeinua sauti akiashiria kwenye ardhul mahshar, mahala ambapo watu watakapohesabiwa, mahala ambapo watu watakapolipwa katika yale waliyotenda duniani. Hiyo ni sehemu watu wote watafufuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala hata katika Qur'ani, katika sura Yasin, pindi watu watakapofufuliwa wataulizana wao kwa wao. Allah anasema, wakisema, man ba'athana min marqadina, nani aliyetufufua katika sehemu tuliyokuwa tukipumzikia au sehemu ambapo tulikuwa tumelala. Kala hadha ma wa'ada ar-Rahman, hadha ma wa'ada ar-Rahman, watajibiwa ya kwamba haya ya kufufuliwa au ya kutolewa mahala ambapo mlikuwa mmelala ndio yale mliokuwa mmeahidiwa au mkiahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunapomsikia muadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, lazima sikio lako likae makini, ndugu Muislamu, usipuzi adhana au kaona kwamba una shughuli unazozifanya, acha uikae au adhana itakwisha, bado na dakika 15 zitakupa nafasi ya kujiandaa vilivyo ili uende msikitini, au kwa hoja ya kwamba watu hawajaanza kuswali, hiyo ni adhana tu,
Adhana, ndugu yangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, adhana ni kuwashitua wale waliokuwa wameghafilika. Ndio maana kuna mja wa Allah ambaye pia ni katika watu Allah amejalia siri katika nafsi zao, kila mara anaingia msikitini kabla ya wakati na kabla ya adhana ijatolewa. Watu wakamshangaa vikali vikali, wakamuona ni mtu wa maajabu, kuona yeye mara kwa mara anaingia msikitini hata na adhana ijatolewa. Ilibidi aulizwe, ni kitu gani kinachokusababisha wewe kuingia msikitini kabla ya adhana ijatolewa? Akawaambia, adhana hiyo imeandaliwa au imetolewa kwa wale walioghafilika ili iwazindue watoke katika ghafla zao. Ama mimi namuomba Allah asinijali katika wale walioghafilika, niwe kila mara nipo katika wale adhakirina Allah kathira, wenye kumtaja Allah jalla fi'ula kwa wingi. Ndio maana napupia hiyo adhana inikute tayari mimi nimeshaitangulia. Ndugu Muislamu, kuwa makini sana, hata kama adhana yenyewe umeiset up kwenye simu yako, unaposikia tu wito huyo, basi ni vyema shughuli unazo uziakhirishe. Alafu kuwa makini sana na utambue, ndugu yangu Muislamu, ya kwamba unaposikia adhana, haraka unavyopupia kusali ndivyo jinsi unavyopupia kujiepusha na sheitani, na kadiri unavyo kuwa lezilezi kupupia sala wakati unaposikia adhana, ndivyo kadiri unavyojiweka katika hatari ya kuakhirisha sala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatwambia, halaka almutasawwifuna, wamehiliki wasemayo nitafanya, nitaswali, nita future phase. Hizo ni katika zile ambazo mtu unamwambia, ndugu, mbona hujafanya? Nitafanya. Mbona hujafanya? Nitafanya. Mbona hujasoma? Nitasoma. Mbona hujafunga? Nitafunga. Subhanallah. Na hawa watu Mtume kasema wamehiliki. Utakapomwona kila mara mtu anatumia I will au nita, yani basi nitafanya, nitakula, nitakwenda, nitakuona, nitakulipa, sijui nini, basi hawa tambua ya kwamba ni katika wale waliohiliki. Ndio maana mshairi akasema, la tuakhir shughla al-yawmi an ghadi inna yawma al-ajizina ghadu. Mshairi anasema usiakhirishi kazi ya leo ukasema nitaifanya kesho, hakika kesho huwa kila siku ni siku ya washindwaji. Subhanallah. Yani bimaana ya kwamba utakapokuwa na chance ya kufanya jambo leo, basi litende. Ndio maana adhana kila mara ikawa inatolewa katika hali ya kukuzindua na katika hali ya kukushtua kama Muislamu. Alafu sasa hiyo imekwita, ni adhana imetolewa msikitini. Sasa na wewe si utandike, yani tapii lako au msala wako usali nyumbani, kwa sababu adhana ilipowekwa iliwekwa ili wewe uende msikitini. La sivyo mwadhini angelikuja kutolea adhana kwako nyumba yako, yeye tunaswali hapa hapa. Lakini midhali adhana inatoka nje, bi maana ya kwamba unaombwa kuweza kufuata hiyo sauti, na haswa tani tutakuja kuona maana ya adhana, yale maneno yale yanayotamkwa katika adhana, na inakuwa ni vizuri Muislamu ufahamu maana yake, kwa sababu utakapoelewa maana yake, basi moja kwa moja utatilia umuhimu na manane, yani maneno hayo ambayo yatakuwa yakitamkwa ili wewe uyasikie na uyatekeleze katika nini, katika maisha yako. Basi moja kwa moja tunaona ya kwamba katika sala, katika adhana, muadhini anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar mara mbili, kwa mara ya kwanza kwanza zikikamatana,
Alafu unajua subhanallah, unahisi uchungu ndugu Muislamu, na unahisi yani maumivu moyoni, nafsi inachomwa chomwa, ubongo bongo unachemka chemka kumuona Muislamu au kumsikia Muislamu hajui kutoa adhana. Nilifika fasi, ilibidi mida kuswali iingie, tukaswali, lakini nikaona ni bora adhana itolewe. Nikawaomba vijana, kwambia yani umoja wenu inshallah jitahidi kwenye kutoa adhana. Yani vijana hiyo adhana hiyo wakawa wanapasiana kama mpira, sio kupasiana katika hali ya kuheshimiana, wanapasiana katika hali ya kukwepana. Yani subhanallah, mwenzake anamwambia bana wewe tafadhali, yani wewe tafadhali mzee. Sheikh, nikaja kugundua kumbe si masuala ya kusema kwamba ni wanaheshimiana katika kupeana kadri fulani ya takdiri, hapana. Kumbe huyu alikuwa akimpasia mwenzake ni kwa sababu adhana alikuwa hajui, akaona la, nisije nikatoa adhana ya maajabu ambayo haijatolewa duniani, acha nimpasie huyu, labda anaweza kuwa ana elimu au na ujuzi zaidi yangu. Yule alipochukua majukumu hayo akaona la, jamaa kanitupia mpira, acha niurushe kwa wengine. Idhan wewe kama Muislamu unatisha kuona adhana inakusumbua kuisoma, au hata iqama zinasumbua watu, mtu anachanganya maneno yani mpaka mtu anajiuliza hii ni adhana ama ni iqama, au hata si adhana wala iqama. Wewe ndugu zangu Waislamu, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, Allah anatuambia enyi waaminifu mcheni Allah na semeni yaliyokuwa mazuri. Tunasema mazuri ili tusiwezi kulaumiana mbele ya Allah, ili mtu asije akasema mashekhe walikuwepo lakini hawakutufunza adhana. Kumbe sasa na wewe tumezungumzia mada ya adhana leo, iwe ni kazi kwako Muislamu. Kuna watu wanaswali bila adhana na bila ikama, swali linakuja vipi? Kwa sababu katika hadithi tutakuja kuona angalau ikama na ukitoa adhana ni bora sana zaidi. Hayo ni maneno ya mtukufu wa daraja bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika adhana ndio maneno hayo tumezungumzia, yani huwa al-i'lamu bidukhuli waqti as-salati bi-alfadhin makhsusa, yani ni kutambulisha kuingia kwa muda wa sala kwa matamshi makhsusi au maalum. Basi hivyo mwalimu akasema thumma daa ila al-falah, muadhini anapokuwa anatoa adhana maneno anatoa takbira nne za mwanzo. Takbira nne hizi anazigawa mara pili mara pili, bi maana takbira mbili mwanzo anavuta pumzi, alafu takbira mbili baada anavuta pumzi tena, bi maana Allahu akbar Allahu akbar. Hizo ni takbira mbili kwa mpigo, alafu akivuta pumzi anakogota nyingine pumzi, lazima atoe mbili zingine za kufuatana kwa kusema Allahu akbar Allahu akbar. Hiyo ni adhana ya pili, au ni takbira mbili kwa mpigo baada ya kuvuta pumzi, baina takbira mbili za mwanzo na takbira mbili za pili. Muislamu, napendelea ili tusiwe na haraka, kama nilivyosema, kila kitu katika dini kimewekwa kimipango, na mtu ambaye hana mpango basi katika maisha yake ana taabu. Kila unachokifanya kipe mpango, yani hata nguo zako zipe mipango, hata darasa zako zipe mipango, sio kuja kwenda tu yani bila mipangilio yoyote, utapata taabu na kila kitu. Na subhanallah, tazameni ndugu zangu Waislamu, laiti kama mwanadamu mwili wake ungeliumbwa bila mpango, yani damu zinapanda zinateremka zinavyotaka, sijui viungo vyake vinatumika kama vinavyotaka bila mpangilio, basi mwanadamu hangeishi muda mrefu.
Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika masuala ya dini aliweka kila kitu na mipango yake. Kwa hiyo adhana ina mipangilio yake, na kitu mipangilio lazima kila swala inapotaka kuingia wakati wake na wakati umeingia, lazima swala hiyo itangulizwe adhana. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumeelewa kwamba adhana mbili zinatolewa, takbira, samahani, takbira nne, mbili unatoa kwa mpigo unavuta pumzi, alafu mbili za baadaye unatoa kwa mpigo unavuta pumzi tena. Yani na maana yake sasa, naamini alhamdulillah Allah atupe uwezo wa kutamka ile neno kila mara, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ndiye mkubwa zaidi. Usisemi Allah ni mkubwa. Ukisema kwamba Allah ni mkubwa, basi umemsawazisha au umemlinganisha na wengine ambao pia na wao wanaitwa wakubwa. Watu hawa madaraka madaraka pia na wao wanaitwa mkubwa. Sasa ikiwa kwamba utawaita wakubwa na Mwenyezi Mungu umwite mkubwa, basi bila shaka hapa utakuwa umeleta sifa ya upungufu miongoni mwa sifa zake Allah tabaraka wa taala. Kumbe ndugu Muislamu, kuwa makini sana unaposema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa zaidi. Katika akbar inakuja katika lugha ya Kiarabu ni sighatul mubalagha, yani umezidisha ule ukubwa. Kwa sababu ingelikuwa ni maana ya kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ungesema Allahu kabirun, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Lakini unapotamka Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko ni kitu chochote ambacho kinahesabiwa au kinaitwa ni kikubwa, ina maana Allah umemuinua daraja zaidi ya mtu yoyote. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, tunamkuta Firauni alayhi ma yastahiqu min Allah jalla fi'ala, alipewa laana na akadidimizwa na akafishwa katika hali mbaya sana. Unafahamu kwa nini? Kwa sababu alitamka neno ambalo na Ibilisi, hatutaki kusema ya kwamba Ibilisi au Firauni alikuwa ni bora au alikuwa ni mbaya sana zaidi ya Ibilisi, lakini alitamka Firauni neno ambalo Ibilisi mwenyewe hajawahi kutamka, aliposema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu wa juu zaidi. Yani bi maana anajua kwamba Allah ndiye wa juu. Kwa hiyo yeye na yeye kwa kutaka kupitisha sasa ule ujua, Allah akasema na mimi kama huyo Mungu ambaye Nabii Musa anasema ni wa juu, basi mimi ni wa juu zaidi. Ana rabbukumul a'la, panakuja alifu hapa ni kama gisi panavyokuja alifu katika Allahu akbar. Na hapa Firauni alisema ana rabbukumul a'la, yani juu sana zaidi. Hapo ndipo laana ya Allah ikamshukia, na utaratibu na ukarabati wa kuweza kumuondoa Firauni katika ardhi ya Allah kama mtu fasidi, kama mtu mujrim, ukaanza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hapa unaposema ndugu yangu Muislamu, lazima tutambue maneno haya ambayo yanayosemwa na yanayotajwa katika adhana ni maneno labda sisi Waislamu huwa tuatilii manani wala hatuatilii uzito. Unaposikia neno muadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, mara pili ni kwamba Allah ni mkuu zaidi. Ina maana Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya mke wako. Allah ni mkubwa sana zaidi ya mume wako. Allah ni mkubwa sana zaidi ya biashara yako. Allah ni mkubwa sana zaidi ya mamako mzazi, awe baba au mama. Allah ni mkubwa sana zaidi kunako mazungumzo ya katika harusi au katika ligala au katika mkusanyiko wote wa hali yoyote. Kumbe wakati wa sala ukiingia, acheni yote, simamisheni sala, kimuni swala na mswali, utayakuta maajabu ya Waislamu kati yetu. Na Allah atusamehe, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah tusamehe kwa yale ambayo tuliyokukosea
kwa makusudi au tulio kukosea kwa kusahau. Hata katika harusi za Kiislamu watu wanaika maneno kwenda mbele, alafu nyakati za swala zinaingia watu hawashituani, wanasahau ya kwamba Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allah ni mkubwa sana zaidi kuliko hata harusi unayoifanya. Lakini watu wanajikausha kausha kama dagaa, yani tupo tupo tu, yani utasema yani subhanallah, watu wengine jamii mna wasiwasi tusalia nyumbani. Kweli ndugu zangu Waislamu, yani kweli harusi imetufanya si kuwa busy au sijui gete, yani mazungumzo ya ujamaa wa rafiki wamekusanyika wanapiga piga habari za Manchester sijui nini, hata mechi yani mtu anaikana kusema mechi, alafu adhana anatolewa anaitia kwenye mute, kwambia bana baadaye bado tuna muda hapa, yani patakufa mtu katika mechi hii, shekhe patakufa mtu wewe utakufa, yani mche Mwenyezi Mungu asikuchukui nafsi uko unatazama mechi. La ilaha illa Allah, ina maana haya maneno lazima uyape uzito wake. Ndugu zangu Waislamu, unaposema Allahu akbar, Allah ni mkubwa sana zaidi kulikoni jambo lolote lile katika maisha yako, na ndio maana hata katika jihadi watu wako wanapigana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nyakati za sala zikiingia, Allahu akbaru min aljihadi nafsihi, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana zaidi hata jihadi hiyo mnayoitenda. Ndio maana Allah akamwambia na akamwambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, utaratibu wa kuswali wakati waislamu wapo katika jihadi. Sasa ikiwa kwamba waislamu wanaambiwa waswali katika jihadi, niambie wewe, niambie, jifikirie muislamu, jifikirie kwa sekundi 3-4, ujifikirie ni jambo gani ambalo litakuziwia wewe kuswali, alafu useme nilikuwa katika jihadi, alafu useme nilikuwa katika udhu, yani Mwenyezi Mungu atanisamehe. Na wengi wetu tuna huwa tunaleta sababu za kazi. Allah tusamehe. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, ya Mwenyezi Mungu tusamehe kwa ile ambayo tumekukosea kwa kusudi na ile ambayo tumekukosea kwa kusahau. Amin ya rabbal alamin. Kwa hiyo basi, mara nne ndugu yangu muislamu, ihifadhi adhara isitolewa. Allahu akbar, Allahu akbar, unavuta pumzi, alafu unaitaja kwa mara nyingine Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya kutamka maneno hayo ndugu muislamu, lazima uyafuatishe na ash-shahadataini, shahada mbili. Shahada mbili zenyewe ni ashhadu an la ilaha illa Allah, na shahada ya pili ni wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini kila shahada moja unaitamka mara pili, bi maana ashhadu an la ilaha illa Allah, أشهد أن لا إله إلا الله. شهادة مبيلي مرة بيلي، شهادة مودي لكوانا ذايو ونيتامك مرة بيلي على فساسة. الله أكبر. كليزا حديث زوري سانا كتوك ونمتمويت ونمتمو محمد صلى الله عليه وسلم. Anatuambia, aliwaambia masahaba siku moja akisema, jadidu imanakum, ifanyeni imani yenu iwe mpya. Yani jalieni imani zenu kuwa kila mara ni mpya, katika maana zifanyeni imani zenu ziwe ziko fresh, very active, yani mzipake rangi ziwe mpya. Sio katika yani imani huwezi kuipaka rangi kwa sababu ni kitu hauoni, lakini fanya imani yako iwe safi. Yani maana kuna imani huwa zinazeheka mpaka zinapotea, kuna imani zina kutu, kuna imani zina magonjwa,
kuna imani zimekatika katika, kuna imani zingine zina marangi tofauti, yani usiku yupo mchana hayumo. Yani katika swala msikitia anaingia akituka kwenye music, yani ataua watu kwa kucheza. Mali hizo zina magonjwa. Mtume anawaambia masahaba, jadidu imanakum. Qalu wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah. Ilibidi masahaba wamuulize mtume, kwa sababu swali la mtume au ushauri wa mtume kuambia masahaba waweze kuifanya imani yao yakana kwamba ni mpya, ni swali liko technical, inakuwa ni vigumu kwa mwanadamu kujua nitaijadidi vipi, nitairenew vipi imani yangu. Hapo sasa masahaba kwa chemchem walizokuwa nazo za kutaka kujua kile anachokisema bwana mtume, wakamuuliza wa kaifa alkaifia, walitaka kujua hiyo imani mtu atairenew vipi, ataitengeneza iwe fresh vipi kila mara iwe kupoa kabisa. Moja kwa moja bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, qulu la ilaha illa Allah, muwe daima mnasema la ilaha illa Allah, hakuna mola wa haki na wa ukweli afasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah pekee yake jalla fi ula. Hiyo iwe ni aya ya matamshi yenu kila mara. Unapotamka maneno hayo ndugu yangu Muislamu, basi imani yako inajadidi. Allah tujalie katika kwenye kutamka hayo. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alimwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Allah, nataka unifunze maneno, nataka unipe maneno, maneno hayo ya Rabbi usiyampe mtu mwingine, yawe yangu pekee mahsusi, na wala sintoyachangia na wengine. Na nitakapokuwa nikatamka, basi hayo yatakuwa ni baina yangu mimi tu na wewe ya Allah. Nabii Musa hakupewa nafasi wala hakukawizwa, papo hapo akaambiwa qul la ilaha illa Allah, sema hakuna mola wa ukweli na wa haki ambaye apasai kuabudiwa kwa haki na kwa ukweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa kapewa neno hilo, kalimatu tauhidi, ambalo kila mara ndugu yetu shekhe wetu Kamerero analikumbushia, yani katika time tofauti. Nabii Allah Musa akainua mikono kwa Allah akasema, ewe Mwenyezi Mungu, kullu ibaduka yaqulu hadha, waja wako wote hayo ndio ambao wanatamka kila mara, mimi nataka maneno utakayonipatia mwenyewe mahsusi, sitaki kushirikiana na wengine, na nikiwa nayatamka kila mara ninajua niko in direct contact na wewe ya Allah. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Musa, ewe Nabii Musa, neno hilo ambalo nimekupa uzito wake labda wewe unaweza kuwa haufahamu, ni kwamba neno hilo Allah akamwambia, laiti ningeliweka neno hilo katika mzani, yani mzani wa kawaida kama nyumbani, yani huku likawekwa neno upande wa kulia, likawekwa neno la ilaha illa Allah, alafu Allah akamwambia ukayachukua au ukachukua kila kilichokuwa katika ardhi na katika mbingu ukimtoa Allah. Tuwe makini hapo kidogo, narudi ndani ili tuelewe vizuri. Sikiliza maneno Allah anamwambia Nabii Musa, alafu umechukua neno kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, yani Allah anataka mpe taarifa Nabii Musa uzito wa neno hilo. Anamwambia ungelichukua neno hilo kaliweka kwenye mzani, alafu kachukua vilivyomo katika dunia na vilivyomo katika mbingu na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi isipokuwa utukufu wake Allah yeye mwenyewe Allah jalla fi ula, ukaviweka kwenye mzani upande wa pili.
basi neno hili la la ilaha illa Allah lingelikuwa lizito sana zaidi kuliko vyote viliweka katika upande mwingine wa mzani. Kwa hiyo inakuwa ni ukumbusho na tambihi ya kwamba Nabii Musa, hilo ni neno lizito sana, shikamana nalo na wala usiliache na ulimi wako daima na abada liwe linatamka neno hilo. Nabiyullah Musa hakuwa na budi isipokuwa kumshukuru Allah na kuwa kila mara kilitumia neno hilo ambalo ni la ilaha illa Allah. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika rehema zake na katika khairi zake akatujaalia sisi Waislamu tuwe tunalisikia na tuwe tunalitamka hata katika sala na likawepo katika adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah mara pili, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hili ni lingine ni shahada ya pili pia unaitamka mara pili. Ni kwamba baada ya kuwa umeshahidilia kwamba hakuna Mungu, hakuna Mola wa haki apasaye kuabudiwa katika hii dunia wala mbinguni wala popote pale isipokuwa Allah tabaraka wa taala, pia unashuhudia kwa ulimi na ukikiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wake Allah tabaraka wa taala mara pili neno hilo nalitamka katika adhana, ndugu yangu Muislamu, hapo tayari unathibitisha ile tajdidul imani, kuweza kila mara kuna unarenew imani yako kwa kutamka la ilaha illa Allah, kwa sababu katika shahada ya kwanza kuna kutamka la ilaha illa Allah, unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, na huku pia ukishahidilia ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume na ni nabii wake Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno ambayo unayotamka katika adhana baada ya vipengele hivyo vinne, takbira mbili za mwanzo unavuta pumzi, unachukua takbira mbili zingine unavuta pumzi, unachukua shahada ya kwanza unaitamka mara pili, shahada ya pili unaitamka mara pili, panakuja masuala muhimu sana. Masuala hiyo, ndugu zangu Waislamu, utamsikia muadhin anasema, na hapa ndipo ninataka usikie sasa vizuri, kwa sababu mara kwa mara haya ni maneno ya Kiarabu, labda sisi wengine hatukusoma Kiarabu tunaweza tukapata tabu ya kufahamu maana yake, lakini kila mara tunayasikia na hatimaye tunayatamka na tunayataja kila mara. Sikiliza muadhin anasema nini baada ya hapo. Muadhin anasema hayya ala salaam, mwishoni unapomalizia kuna te ipo mwisho, lakini ile te haitaji ni as-salah. Kwa hiyo lazima umalizie kama he, yani pumzi zako kinywani zinatoka kama umesimamia kwenye he, na kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu umesema as-salah. Maana yake nini? Haya maneno unayatamka mara pili, haya ni neno la Kiarabu, lina maana ya taal, njoo, kuja. Kwa hiyo hapa tunaposikia mwadhini anasema haya, bi maana kujeni, elekeeni au jelekezeni, haya ala sala, kunako nini? Kunako swala. Jelekezeni wapi? Kunako sala. Sasa subhanallah, wakati tunapoambiwa masuala kama haya, ndugu zangu Waislamu, ni masuala muhimu sana. Subhanallah, unapoambiwa hayya ala sala, subhanallah, yani bi maana kama wewe una shughuli zako nyumbani, kama wewe una shughuli zako kazini, kama wewe ni businessman au business woman, unaoombwa kuacha business yako ujelekeze wapi? Kwenye swala. Ndio tunaambiwa hayya ala swala, kujeni au jelekezeni katika nini? Kunapo swala, hadi katika swala. Na hapa ndipo yule muadhini lazima tukubali wito wake,
kwa sababu bila hivyo tutakuwa na matatizo baadaye. Anafika kwenye swala, yani akitizindua, ndio maana nimezungumzia kwamba yule shekhi alisema adhana inatolewa ili wale ambao wamegafilika labda wazindiliwe tomradi washtuliwe au waweze kuamshwa. Sasa mimi ndawahi msikitini ili adhana ni tayari niko katika msikitini, niwe katika wale ambao ni mina dhakiri na Allah kathira, wenye kumkumbuka Allah kwa wingi. Kwa hiyo mimi namkumbuka Allah, sitaki nikumbushwe, kwa sababu unapokumbushwa unamkumbusha mtu, kwa sababu anaweza kuwa kidogo ameghafilika. Ndio maana Allah katumbia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na uzidi na udumu kwa unakumbusha. Hakika katika kukumbusha kuna waaminifu watakaozindukana, au ukumbusho huyu utawafaa. Bimaana kuna wakati mtu anajua kitu lakini anakuwa ameghafilika, na ndio maana subhanallah tunaambiwa Allahumma ja'alna min al-ghafilin adh-dhakirin, ewe Mwenyezi Mungu tujalie katika walio ghafilika katika hali ya kukumbuka baada ya kuwa ameghafilika. Subhanallah, hiyo ni hali ambayo ipo. Kwa hiyo hapa ndugu zangu Waislamu tunaambiwa hayya 'ala as-salah, tuelekee msikitini kuswali, yani kujeni au jielekezeni katika swala mara pili. Baada hapo muadhini anasema hayya 'ala al-falah, haya maneno anayatamka mara pili, na mwisho wa neno hili kuna harf al-ha he. Kaa vizuri, sitamki vibaya. Kwa sababu ukitamka vibaya inaweza ikaleta maana nyingine. Kwa hiyo sema hayya 'ala as-salah, samahani, hayya 'ala al-falah, na he mwisho kuna he, na he na al-falah. Nadhani lugha ya Kiswahili tunaelewa ni mtu kufaulu. Yaani muadhini anatuita twende kufaulu. Anatuita twende wapi? Twende kufaulu. Kwa sababu Allah ametuambia katika Qur'ani kad aflaha almu'minun, waaminifu wamesha faulu tayari, alladhina hum ala salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wanafanya unyenyekevu, au katika swala zao ni wanyenyekevu. Subhanallah. Kwa hiyo subhanallah, moja kwa moja utakuta ya kwamba haya maneno lazima sisi kama Waislamu ndugu zangu tuyatekeleze na tujue umuhimu wake, na tuweze kusaidizana kwa njia au nyingine, ili mtu atakaposikia adhana hiyo na atakaposikia wito wa muadhini, basi haraka iwezekanavyo aelekee msikitini ili aweze kuingia kuswali na kuweza kupata al-falah, kufaulu huko mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kumbe ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo lizuri kama mtu kwenda msikitini. Na sisi wote tunakumbuka bila shaka hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, na laiti angewasikilizia huruma kina mama na watoto, basi angeamrisha mtu aswaishe msikitini, alafu yeye atungane na wale ambao hawaendi kuswali, wanatolea manyumbani, ili aweze kuwaunguza au kuwaunguzia humo katika manyumba yao. Unaona bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayari amesha wafahamisha Waislamu na wamesha waonesha ya kwamba mwanaume baba sala yake ni msikitini, si nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuitike wito wa nani? Wa yule ambaye anaitoa adhana, kwa sababu anatuita sisi tuweze kufaulu. Haya maneno ndugu zangu Waislamu yanatumiwa katika adhana zote za sala zote isipokuwa sala moja tu. Maneno mpaka hapo ni hayo, lakini kuna yangine maneno naongeza ni katika sala ya alfajiri. Nisikilize makini. Yaani kinyume na sala ya alfajiri, yaani adhana zote. Adhana ya dhuhuri iko sawa na adhana ya alasiri. Na adhana ya alasiri
iko sawa sawa na adhana ya maghribi, na adhana ya maghribi iko sawa sawa na adhana ya al-isha. Bimaana, lakini adhana ya al-fajiri maneno ni hayo hayo, lakini unaposema hayya ala al-falah, kujeni au zelekezeni katika kufaulu, hapa lazima udokezee maneno yangine. Maneno hayo ni maneno gani? Ndio nisikilize sasa uone faida nyingine. Hapa unasema as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, kala ni bora kuliko usingizi. Nani anasema maneno? Muadhini anakuzindua, ewe ambaye unajikumbatia ulengeti, wewe ambaye unajikumbatia shuka, unasema baridi kali, giza likali, anakuambia je, shtuka, as-salatu khairun minan nawm, sala ni bora kuliko nini? Kuliko usingizi. Mwenyezi Mungu atujalie katika kwenye kusali alfajiri. Zama mpaka alfajiri ikapewa adhana iko special kivyake, ili mradi tu uone uzito wa swala hiyo. Na kwa hiyo muadhini anapoelezea hilo neno ni kwamba anakuambia, yani tishio na uwe makini, usiwe katika wale ambao usingizi uliwazidia wakashindwa kuamka kuswali alfajiri. Ndio maana kila mara muadhini wa alfajiri lazima haya maneno yagusie. Labda sisi atusikia dhana, ndio maana haya maneno subhanallah atafahamu. Lakini subhanallah ala ayati hal wa ala kulli hal, muadhini anatamka akisema as-salatu khairun minan nawm, sala ni bora kuliko usingizi. Kwa hiyo ndugu Muislamu, amka. Hata kina mama mnaombwa kuamka, hata kama mtasalia nyumbani, la amkeni katika time, eh, amkeni on time na msali swala alfajiri, kwa sababu muadhini tayari ameshasema sala ni bora kuliko nini? Kuliko usingizi. Basi moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, tunayakuta kwamba baada ya matamshi hayo mara pili lazima pia ugusie Allahu akbar, Allahu akbar. Takbira mbili, bas. Takbira tu mbili kwa mpigo. Baada ya hapo, ndugu Muislamu, unamalizia ukisema la ilaha illa Allah, akula mola pasaye kwa abdio kwa haki isipokuwa yeye, jalla fi'ulahu tabaraka wa ta'ala, hakuna mola pasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Na unasema neno hilo mara moja tu peke yake. Baada ya hapo, ndugu Muislamu, unakuwa tayari umemaliza adhana, na insha Allahu zidi kuwa na sisi kwa uwezo wake Allah, tutazidi kuelekezana na tutazidi kukumbushana. Haya tunayasema ili kama wewe labda hukujaliwa kuweza kuyasikia fasi yoyote, au haukuweza kuyapata, labda ulikuwa unayajua lakini juu kwa juu, basi yajue na uyatekeleze. Na adhana hiyo utakapoisikia, kumbuka haya maneno: hayya ala sala, jelekezeni msikitini. Hayya yani taala ila sala, kujeni katika swala, muadhina kuiteni. Na ndio maana utawakuta kina Bilali radhi za Allah ziwe juu yake, wakati alikuwa akipanda kule juu yani kwenye mnara, ili awaite Waislamu kuswali, alipokuwa akisema hayya ala sala, alikuwa hata anafanya na mkono, anaashiria na mkono, yani kama mfano anawaita hayya ala sala, yani mkono wake anauchezesha, jameni kujeni, kujeni, jelekezeni huku, jelekezeni huko. Subhanallah, Bilal kwa kifanya hivyo. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunakuwa tumekamilisha adhana. Kwa ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, yani taratibu, yani kama tunasema haraka haraka haina baraka, ili pole pole na yani subhanallah, taratibu, naamini tunatukafaidika na tunaweza
tukapata faida sana zaidi. Kumbe ndugu yangu Muislam, insha Allah Rabbul Alamin, Allah kituwezesha katika wiki itakayokuja, moja kwa moja tutakumbushana hadithi zilizopokelewa katika fadhila za adhana na mtoa adhana. Kumbe sasa na wewe kama Muislam, ukiwa katika kikundi cha Waislam, kumbe utakuwa unapupia kutoa adhana ukijua faida ya mtu mwenye kutoa adhana. Kwa sababu ili siri itolewe, mara nyingi hatujui fadhila alizopewa mtoa adhana mbele ya Allah siku ya kiyama. Kwanza kabla ya siku ya kiyama, hata hapa duniani, mtu huyo ana fadhila na thamani gani, na ni kiasi gani Mtume kampa daraja tunaalia, daraja iliyokuwa juu sana. Kumbe daraja hizo ukizijua au ukazisikia, ninaamini utakupia na utakimbilia sana ndugu yangu Muislamu, na wewe sasa kujipa yani hima ya kujifunza jinsi ya kutoa adhana, na kila mara wewe sasa ndio uitwe Bilali wa jamii yetu. Allah tujalie sote tuwe kama Bilali. Allah tujalie sote tuwe kama Bilali. Allahumma amin. Kumbe ndugu Muislam, kuwa makini, zingatia utakayokuja insha Allah, ndio kwamba Allah atakupatia uhai. Tazungumzia fadhila hizo za adhana yenyewe na mtu wa adhana, alafu tutakuja kuona pia na fadhila za anayesikia adhana alafu akaitika wito, na yule anayesikia adhana asiitiki wito. Vitengeze vingine vingine hivyo vizingatie. Allah anipe uhai na kupeni uhai ndugu zangu Waislamu, na kutakiani na kutakieni kila la kheri katika siku ya leo, na nikiwa na imani ya kwamba bila shaka na bila wasiwasi kwa huyu muda wa dakika labda 50 nimezungumza au 53 nimezungumza, labda umepokea mawili au matatu. Mimi msemaji nimefaidika na ninasema alhamdulillah. Je, wewe msikilizaji, kama kweli umefaidika, basi sema alhamdulillah, alafu tuzidi kuelekezana na kukumbushana katika dini yetu, huenda ikawa ni sababu ya Allah kutujalia katika wale ambao waliosikia na wakafuata na wakatekeleza, ikawa ni sababu ya wao kuingia katika pepo yake Allah jalla fi ula. Anatwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu tariqan ila aljanna. Atakayejitahidi, atakayejibidisha, atakayefanya njia zote za kutafuta elimu, basi atambue yakini ya kwamba Allah pia atamrahisishia njia ya kuweza kuingia wapi? Kuingia peponi. Allahumma ja'alna kadhalik. Ee Mwenyezi Mungu tujalie tu hivyo hivyo. Allahumma amin. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.